Ndio mimi sasa nawapigia baba. Sijui nawapokee, sijui kwa nini. Bwana nawapigia afu simu inaita tu hata hawapokei baba yani. Ni hapa. Hawapokee, si unajua simu za wanawake ndugu yangu zinakaga mbali. Shoga yangu madanga yenyewe ndo kama hivi. Ndio madanga yenyewe. Aleki? Shoga yangu anaelewa. Achana kwanza na hela zangu, angalia kwanza vitu vya wali. Bibi, angalia pochi, angalia mfuko unasemaje. Wanatishia amani kwa kweli. Bora hata mume wangu mvuvi wa samaki. Yaani mvuvi wa samaki kuliko watu kama hao. Ah. Ni kudangu bichafu yani hapo mabango hayaishi yani baba. Msijifanye hapa mmegairi mnaanza kugombana, sawa eh? Ah si ndio mlikuwa. Mimi mwanamke muda mrefu. Je, angalia mwanamke mzima, mwanamke mwenye stara, mwanamke nimekuoa juzi tu miezi sita haijafika. Unaanza kumdhalilisha? Unaanza kumdhalilisha una nini nao? Ah mimi sina ajira kwa ajili ya kulima, mke wangu. Kila siku nakupa pesa unaoa na lima. Na huyu rafiki yako hapa amefuata nini? Ako. Mimi simjui. Unaniletea vibwengo mke wangu? Eh? Mke wangu huyo hapo kalembeni nisindikize kule na nilii. Wewe kumbe. Na nilii kule. Linga. Mbavu nyinyi. Sasa wewe na wewe twende utaenda kuchukua taka yako mgongoni. Yote. Mbavu wewe. Mimi nilikutega kikondoka. Wewe tulala.